Maeneo la Kasarani wamemtia nguvuni mwanamme mmoja kwa jina James Obwangi Nyakundi ambaye amekuwa kihudumu kama polisi bandia. Kitengo cha kupambana na uhalifu eneo hilo la Kasarani kimethibitisha Nyakundi amekuwa akijifanya polisi na kuwaibia wafanyabiashara na wananchi pesa na mali nyingine. Nyakundi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani na atafikishwa katika mahakama ya Makadara kufunguliwa mashtaka, huku wananchi wakiombwa kuwa macho hasa msimu huu wa sherehe. Huyo ni polisi bandia amepata kukamatwa.